kwenye utumbo huko juu. Kutoka chini kuja juu. Sasa hapo ndo nilipokuja kwenu haraka mno. Na ulikuwa unapata haja ndogo kwa usiku mmoja mara ngapi kabla hujatumia? Zaidi ya mara 5 kwa usiku mmoja. Ama 6 7 na bado wakati mimi nasema silali. Nachoshwa. Ndiyo. Lakini tangu nimeanza dawa zenu kutumia, ndiyo, mpaka jana nimeanza kuwa nalala saa 5 na amka saa 12. Nilivyolala nitaamka na kwenda haja asubuhi. Ndiyo. Tofauti na huko nilikotokea. Maana mpaka nilichoshwa. Ndiyo. Na hatua mbaya zaidi, mkojo wakati mwingine ukichelewa huko nyuma unatoa vyote. Pole sana. Na unajua hii changamoto ya tezi dume imekuwa ikisumbua watu wengi. Kuna kipindi ulifika ukaambiwa ufanyie upasuaji? Nilifika, nilizungumza na daktari mmoja anaitwa Priska. Alikuwa Kisarawe, akahamishiwa hospitali moja ya Kiredi. Nikafanya naye mazungumzo tu, akaniambia vipimo ambavyo peke yake viligharimu karibu shilingi 50,000. Vipimo tu. Akaniambia kama unaona unajiamini basi tuende tu kwenye operation, kabla nisubiri. Kwa hiyo nikaamua kutofanya operation. Nakushukuru sana kakaangu. Umesema unaitwa nani? Naitwa Suna. Suna, Mungu akubariki. Na sasa unadhani unamalizia hiyo nusu dozi yako ili tuendelee na dozi iliyobaki, alafu ndio uende ukapime. Sawa. Kwa hiyo ninakutakia kila laheri, endelea kufurahia huduma zetu na endelea pia kuambia na wengine kwamba tezi dume bila operation inawezekana, na tezi dume hata kama amefanywa operation pia inawezekana kutibika kwa kutumia miti ya nyumbani na akawa salama. Na tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu sasa hizi habo zinatambulika na zimeanza kuingia kwenye hospitali ya serikali. Tunashukuru sana. Nakushukuru sana sana, zawadi yako iko pale dukani utaipata. Nimefurahi kusikia ushuhuda, umeniamsha leo vizuri. Napata shuhuda nyingi za meno, napata shuhuda nyingi za watu ambao wana vidonda vya tumbo, mifupa, lakini pia napata shuhuda za tezi dume. Lakini wale watu ambao wanakuwa wameugua tezi dume wengi hawapendagi kusema. Sijui wanadhani kuugua tezi dume ni aibu. Aibu. Kwa nini? Mkojo unamwagika. Sasa unapokaa na wenzio, unajihisi huyu ananitambua kama mimi hapa nanuka mkojo. Wewe ulikuwa umefikia hiyo hali? Mimi nilikuwa nafikia yani ya aibu hata mtu mwingine kumwambia, kwa sababu ilikuwa inanitokea mara nyingine njiani. Ndiyo. Na nilikuwa napenda kutumia sana hizi tracks za kisasa za Kichina. Rangi nyeusi. Kwa sababu mtu hajui kama nimekojoa au nimejiharishia. Jamani, nacheka kama mazuri, lakini ukweli ni kwamba tezi dume inadhalilisha wanaume wengi, na kishafanywa operation ya kwanza ya pili ndio mkojo unaanza kutoka bila taarifa, inabidi avae pampers. Kwa hiyo tunawaonea huruma sana. Pampers nilijaribu kumwambia, lakini watoto wake wamemwambia asifanye chochote kwa sababu daktari ashamwambia wewe bwana, hapo uliposikia mahala sipo watakudhulumu pesa yako tu. Ndio maana ameamua kutokubali hizi. Hata kama na miaka 90 akitumia hii dawa ya tezi dume inamsaidia, inamuokoa. Shida tumwambieje mtu wa namna hii? Mwache, unajua nimezungumza naye lakini kwa sababu sauti sasa imebaki kwa watoto na yule mzee ana uwezo kidogo. Basi anawasikiliza, anateseka. Unajua nikwambie kaka, wasomi wengi hawakubali habo za nyumbani. Ndio. Hilo ndo tatizo. Ndio. Nakushukuru sana kakaangu, Mungu akubariki. Kama nilivyokuambia, utakapoenda kuchukua ile dozi yako ya kumalizia, kuna moja nitakupatia kama zawadi. Asante, nakushukuru sana. Thank you very much. Basi mtazamaji, huyo ni moja kati ya watu waliotumia habo zetu na ametoboa. Namaliza sasa, ninarudi kule jijini Mwanza. Lakini nimefurahi sana, nimepata familia nyingi, nimepata marafiki, nimehudumia wagonjwa, watu ambao walikuwa hawezi kutembea wametembea. Lakini niko na Mr. Suna hapa. Huyu ndo alikuwa ile sauti ile mloisikia ile, ilikuwa nilicheka sana wakati ananihadithia kuhusiana na kwamba wengine inabidi wavae pampers wakati anatembea, kwa sababu tezi dume ikiwa imezidi sana mkojo au haja ndogo inatoka bila taarifa. Kwa hiyo akasema wakati mwingine mlikuwa mnaenda kwenye kahawa ukienda kwenye kahawa ukisikia kiharufu piu unajua ni wewe. Kile kitu liniambia ni aibu. Ni aibu kubwa. Kubwa sana.
Lakini pia kuna ile unaamka kila baada ya dakika kadhaa unaenda toilet. Kila baada kadhaa unaenda kujisaidia haja ndogo. Na hiyo pia ulisema ni changamoto. Na unaomba kwamba labda ufunge hata kondomu. Ili ule usumbufu. Kwamba nenda ukirudi mkono leo. Lakini Mungu naye aliamua kuwabinyia hapo. Kwa sababu na sisi pia Mungu kwa wanawake wengi tunapata saratani za kizazi, lakini na wanaume ukichelewa kuitibu au kuhangaika na swala la tezi dume lazima inakupeleka kupata saratani ya kizazi. Okay, wakati ule ulikuwa unaenda kulia zaidi ya mara ngapi na sasa hivi mara 5 au zaidi? Zaidi ya mara 5. Na kwa sasa mpaka asubuhi ambapo ni kawaida kwa binadamu. Na hapo maji unakunywa. Na maji nakunywa. Waambie kitu wale wazee wanaokutizama. Wazee wenzangu, na sio vijana, hata vijana pia vijana siku hizi wanapata. Ndio. Lakini wasiwe na imani potofu. Kategwa mwanamke yule, si karogwa au umerogwa wewe mwanaume, njoo upate huduma hii. Haraka sana, la sivyo tatizo litaendelea kuwa kubwa, mshoe watakupeleka mara kisu. Kisu. Kabla hajapewa kisu atumie habo. Hii ni miti ya nyumbani. Sawa. Na kuna watu ambao hawaamini hii miti yetu. Unajua kuna nchi ambazo ni kama South Korea wanasema Tanzania au Afrika kuna miti mingi ambayo ni dawa. Lakini sisi hatuamki. Wanakuja watu kutoka huko ughaibuni wanavuna miti yetu hapa kama milonge, antimisia, wanaenda kutengeneza dawa ambazo wanakuja kutunzia hela kede. Lakini sisi bado kuna jamii ambayo hawaamini hizo dawa zetu. Mimi bado nashukuru. Asante sana na leo pia tumeona kwamba yani unaenda kumaliza. Sasa nakuja kukupa zawadi sasa. Nashukuru. Zawadi gani? Hebu kuitaje kama unaweza. Zawadi gani? Sikumbuki. Utaikumbuka ya panda mlima. Asante sana. Huyo ni Mr. Suna. Kama alivyowaambia lile swala la tezi dume linaleta aibu. Ni aibu. Kwa hiyo jitibu kabla halijawa kubwa. Wewe ulikaa muda gani kwenye ndoa bila kupata mtoto? Nimekaa kwenye ndoa miaka 8. Bila kupata 9 ndo nikapata mtoto. Nako kwa ajili ya kutumia hizo dawa zenu. Ulikuwa umeshatumia aina ngapi ya dawa bila kufanikiwa? Kwa waganga usiseme, mambo ya Kiswahili. Mamangu. Yaani kwa kweli mtoto wangu, yaani kwenye harakati za kukutafuta, nilisikia kipindi sasa zile karaha zimenichosha. Yaani anatoka tu huko mama mkwe kaamua kuja leo kwa mwanae atakutukana mpaka basi. Kwa sababu nakula bure. Anaanza kucheza na paka. Ndio mjukuu wangu, sasa ameshinda kuzaa. Sasa ile kitu nikabidi tukaanza kuzunguka kwa waganga, huku unapewa dawa hii, huku dawa hii, lakini suluhisho likaja kupatikana kwa Flora. Pole sana Mama Flora. Asante. Na ulivyokuwa unaenda kupima hospitali kufanya ultrasound, ulikuwa unaambiwa una changamoto gani? Waliniambia nina uvimbe. Yaani kwa kipindi chote nilikuwa naenda naambiwa uvimbe. Unaweza kaambiwa uko sentimita 3. Wananipa dawa tu za kutumia. Wengine wananiambia operation. Sasa nikachoka. Nikazunguka kwa waganga nikachoka. Katika pita zangu kwa mtandaoni. Nikakuta sasa zinatangazwa unavisemea vile vidonge.